Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Kuja TV, hapa ni Bohemba Mission na hili ni kambi la vijana ambalo limeanza kwa takriban sasa siku ya sita likiwa linaendelea. Mbele yangu ninaye mkufunzi ambaye alikuwa miongoni mwa wakufunzi waliokuwa katika kambi hili. Na yeye anakwenda kutuambia anaitwa nani na anakwenda kutuambia namna ambavyo watoto wamefurahia kile ambacho kimekuwa kikifundishwa kwa siku zote sita. Mada, karibu. Ninaitwa Mwalimu Balbina Elisa Losi, ninatokea mtaa wa Kibakari. Ninamtukuza Bwana kuwepo katika kambi hili la Bohemba Mission, kwani nimeweza kuwafundisha watoto na kuwaelekeza vitu ambavyo vimewafurahisha katika maisha navyo wanaenda kuishi kwavyo. Mfano, tumekuwa na tuzo ya Biblia kwa adventurer. Adventurer wengi wamekuwa na uwezo wa kutambua nini maana ya kufunua Biblia kwa haraka, lakini wamejifunza uumbaji, lakini pia wanao mafungu ambayo wameyakariri vyema. Lakini pia tumejifunza kozi mbalimbali, mfano raia wa Mkristo ambao namuongoza Mkristo katika kujua nchi yake, lakini raia wa mbinguni. Madam Balbina, mmoja wa kufunzi ambao tumekuwa nao hapa takriban kwa siku sita, ningetamani kujua watoto sasa wanapitia changamoto mbalimbali ikiwemo wale ambao sasa inaonekana ndoa ya jinsia moja imeingia katika dunia na watoto hawa wameendelea kuwa wengine wanawanyanyapaa, lakini watoto wengine wamekuwa wanatengwa na jamii, lakini watoto wengine ni yatima na wengine hawana chakula wala wengine hawana mahitaji. Ni kwa namna gani mmewakita watoto hawa katika semina ambazo zimewasogeza karibu na Mungu, lakini pia kutatua changamoto wanazokutana nazo kama watoto katika jamii? Kuwa rafiki wa karibu sana kwa wenzio wenye mahitaji mbalimbali, lakini pia tumejifunza kwamba rafiki mkubwa ni Yesu Kristo ambaye anaweza mambo yote, ijapokuwa kuna changamoto nyingi katika dunia hii, lakini katika jamii inayozunguka watoto hawa. Lakini tunawashauri watoto kwamba wanapokuwa wanakumbana na changamoto, ni rahisi kuwasimulia wazazi wao na wafanye wazazi wao kuwa rafiki wa kwanza, lakini pia walimu wao pale wanapokuwa wanaelekeza shida zao kwao, ni rahisi sana kupata msaada. Lakini pia wasiwanyanyapae wale ambao wana mahitaji maalum. Basi asante sana kwa namna ambavyo watoto wamebarikiwa. Wewe ambaye unaendelea kututazama kupitia Kuja TV, na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, pamoja na wale ambao wameendelea kupoteza mawasiliano ya namna moja au nyingine, unaweza basi ukatupata. Hata kama umesahau mila yako, basi nenda tu hapo, tutakupatia msaada. Hapa ni Bohemba Mission na hili ni kambi la Bohemba. Vijana wamejifunza habari ya historia ya kanisa na wamejifunza vizuri kulijua kanisa lao. Nami nimekutana na rafiki yangu hapa, ningetamani kwa niaba ya mtoto ambaye anatufuatilia sako kobako kupitia televisheni yetu aweze kutuelezea kile ambacho amejifunza kuhusu habari la kanisa la Mungu la kweli, Mungu aliye hai. Na kwa majina naitwa Kisia Joseph. Mimi nimejifunza historia ya kanisa. Tumeona kwamba kanisa lilitokea mbali sana katika enzi za Adam kwenye bustani ya Eden, na kuna watu ambao walitaka kanisa life ili watu wasijue neno la Mungu, lakini kwa uwezo wa Mungu kuna watu walijitokeza ili kusaidia watu kujua neno. Hicho nitamaanisha ni mafunzo ya Waadventista wa Sabato. Wewe kama nilivyosema kwamba ulikuwa sio Mwadventista wa Sabato, lakini unavutiwa na program zinazoendelea hapa. Nini wito? Naam, barabara kabisa. Tunarudi tena katika matangazo yetu. Tunaye Miriam Christopher. Yeye ni yuko katika darasa lile la I
adventurer. Na katika darasa hili la AC adventurer watafuta hawa watoto wadogo ambao ni wavumbuzi. Nimekutana na binti huyo Miriam Christopher. Na yeye ametueleza ya kwamba amekuwa hapa na amekuwa akijifunza. Sasa Miriam Christopher, wewe una miaka mingapi na kwenye darasa lako mmekuwa mnajifunza nini? Na miaka 9. Kwenye darasa letu tumejifunza tuzoe Biblia. Miriam Christopher, ningetamani kufahamu kwa niaba ya mtazamaji anayekutazama sasa kupitia television kwamba unasema umejifunza habari ya Biblia takatifu. Je, unaweza ukanitajia kwa ufupi sheria au amri za Mungu ambazo ziko katika kitabu hicho Biblia takatifu? Nimebahatika kuwa na binti mwingine wa umri ule ule na yeye naye yuko darasa la AC, yani Adventure Club. Nguri Johnny Zabron Stefano, hilo ndilo jina lake ambalo amekuwa anatumia. Sasa Nguri, wewe ni nini ambacho kimekufurahisha katika kambi hili na ni kipi ambacho umejifunza kwa siku zote 6 ambazo umehudhuria katika kambi hili? Kwanza tuzoe Biblia na sheria za Mungu 10 ambazo zinaweza kutusaidia katika maisha. Mtazamaji wa Kuja TV na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok. Hapa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika kambi la vijana Buhemba Mission. Hawa ni vijana ambao ama kwa hakika wamekuja kujifunza wakiwa na kauli mbiu inayosema ya kwamba on fire for Christ, niko moto kwa ajili ya Yesu. Na hapa nilibarikiwa kukutana na binti mdogo ama kwa hakika binti jasiri ambaye ameendelea kuvuna mafunzo katika kambi hili. Naye ana haya ya kusema. Anaanza kwa kujitambulisha lakini kisha atatuambia kile ambacho amekivuna katika kambi hili la vijana. Naitwa Miriam Christopher. Nimejifunza kuwa mwaminifu. Umejifunza kuwa mwaminifu. Ni kwa namna gani unaweza